fully. Nini watu wa hapa, wakulima, wafanyikazi, na watu wa Kanduyi wote, mutaunga bodi na ongozwa na Alfred Kangati kuweza kuzuluhisha matatizo ya hii kampuni. Mimi nimeleta mswada kule katika bunge kusema ya kwamba madeni yote ya Nzoia, yale madeni ambayo ilikuwa 1.6 billion saa hizi hadi ni 54 billion shilling. Sisi tumeweka mswada kule katika bunge kuwa ya deni yote ya Nzoia yaweze kufutiliwa mbali. Mnakubali madeni yote ya Nzoia yafutiliwe mbali? Tumejaribu kusukuma kidogo kamati, na tunashukuru hii kamati ya kilimo sana, kwa sababu kupitia kwa hii kamati ya kilimo tulipata kitu kidogo shilingi milioni 500 peke yake. Lakini tulikuwa tumeweka huko watutaka watupatie 1.5 billion. Sasa tukishukuru kamati ya kilimo, nyinyi mnakubali ya kwamba hiyo pesa kidogo, kwa sababu nimeambiwa kuna ukarabati fulani nataka kufanyikana na sitaki tukubali hiyo. Wanasema ati ile pesa yenye walileta tarehe 2 mwezi wa 8 wakati kure imebakia siku 2, ati hii pesa ambayo inaletwa saa hizi irudishwe nyuma ilipe hiyo deni. Nyinyi mnakubali hilo? Kwa hizi pesa ambazo tumepitisha saa hii katika supplementary budget ziweze kutumika kulipa wafanyikazi na wakulima kwa sasa. Mnakubali hivyo? Na hii kamati, sisi tuna mikakati na kamati hii na wabunge wote wa Bungoma. Tulikuja tukakaa hapa, management ikatuambia deni la Nzoia ni shilingi bilioni 2 peke yake. Mnakubali ya kwamba sisi tukiondoka hapa pamoja na kamati tuende zuzukume bajeti ya kitaifa katika bajeti ambayo inakuja mwezi wa 6, at least tuweze kupata bilioni 2 tuweze kusuluhisha maneno ya Nzoia ili tusiongee maneno ya Nzoia tena?